إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، اللهم ألهمنا رشدنا، اللهم ألهمنا صواب الحجة في الدنيا والآخرة، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika wakati huu insha Allah nataka hiki kitu nilikuwa nimepanga kwa sababu nazungumza sehemu nyingi, kila sehemu nazungumza na maudhui yake. Ule msikiti wa Meko nimezungumzia kuhusu neema ya muda. Wengine nimezungumza atamayus. Kuna sifa tukiwa tuwe tunapambanuka Waislamu. Hapa nataka kuzungumza sifa moja tu halafu niipigie mifano. Kwa hiyo katika sifa kubwa ambalo hii sifa ni jina la Allah au sifa yake. Lakini hii sifa hii inaambatana kwenye utendaji vitu vitatu. Hiyo yenyewe yani na hicho kitu kingine. Katika asmaullahi alhusna kuna kitu kinaitwa al-adlu al-hakam. Ndivyo sivyo? Yule mwenye wasila tushafi asema al-adlu al-hakam as-saburu al-arham. Na halafu uadilifu unaambatana sana na al-ihsan. Sasa mimi nataka nizungumze neno uadilifu mafuhumu yake katika sheria na katika Uislamu. Na nini faida ya mtu kuwa mwadilifu? Na baadhi ya adila sharia na baadhi ya matukio ambayo yametukia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume huyu ndio kiongozi wa umma, na yeye kwa kusimama imara Allah amejaalia amewaandaa watu na Uislamu umefika kwetu. Kwa hiyo uadilifu katika jamii, katika Uislamu una muhimu mkubwa sana. Na maana uadilifu kwanza ni shamil, ni jambo ambalo linaenea. Yatadhammanu almusawa, inakusanya maana uadilifu ni usawa. Baina nnas, kwa watu, kati ya watu, fil hukuku, katika haki, walwajibat, na mambo ambao ni ya lazima. Wa i'ta'i kulli dhi haqqin haqqa, na kumpa kila mwenye haki haki yake. Vile vile fil muamalat, katika miamala. Miamala ni yale mambo ambayo tunaamiliana nayo, tunaishi katika maisha. Miongoni mwa miamala hata watu wa fiqhi imegawanywa. Kuna ibadat
Ndio maana mnaona kwenye vitabu vya fiqh au sunan wanaanza na mambo ya nia. Udhu, josho na tahara. Tahara ni ibada. Hatakiwi Muislamu kwamba eti anakojoa ovyo bila kujitaharisha. Sasa mwote wamu mwaitaji uadilifu. Halafu fiqhi pia ikagawanywa muamalat. Muamalat utakuta Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sisi tuona sasa hivi kwamba wazungu wako mbali. Ndiyo wako mbali. Kwa sababu hawakulala, walifanya utafiti. Na utafiti wao mkubwa wamefanya ndani ya Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ndio kiongozi wetu wa umma? Eh? Na ni Rasulullah. Basi alikuwa vizuri sana kwenye miamalati. Sasa hivi zimegawiwa part za muamalati. Mtu somo anasoma commerce. Mambo ya commerce maana yake anasoma biashara. Nivyo sivyo, mimi sio mtaalamu hivyo, lakini nataka mthibitishe hivyo. Sasa utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye miamala yeye ni zaidi ya watu, na watu wengi wameiga. Kwa mfano watu wa fiqh katika kupanga wamepanga kitabu al-buyu. Yaani hiki ni chuo kina mafundisho ya mambo ya biashara. Uislamu uko makini sana kwa mtu atakaye msoma Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa mwadilifu katika kitabu al-buyu. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu yako makini nayo katika miamalat, hata mambo ya kuoa pia ni muamala. Kwa sababu kuoa si wamfuata, kumepangwa kuna wali. Mtoto mwenyewe atakayeolewa, wewe utakayeoa, vipi tutaendeshana kwenye haya? Yote haya yamepangika. Kwa hiyo dini imekamilika. Na inashumulia. Yani ni shamil katika kila nyanja. Si kweli watu wanavyoona kwamba Uislamu ulilala au kulala hata kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuondoka duniani ila ametubainishia mambo ambayo ni maslahi kwetu yanafaa miongoni mwa uadilifu wake. Ndio maana nikasema fil huquq, kujua biashara ya kisheria ni muhimu. Bila kuna miamala inaitwa rabawiyat. Kujua kwamba vipi ukifanya hivi unataamali na riba. Lakini leo sio kazi yangu mimi kuzungumza kuhusu riba. Na kwamba riba ni haramu na katika sababu zake ni hivi. Kuna miamala, kuna kira'ul ardh. Mimi na ardhi si mkulima. Lakini amekuja ndugu yangu amesomea mambo ya agriculture. Anataka ardhi yangu mimi. Tutaenda vipi? Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha haya. Katika hizi buyu hizi kuna baye buyu zilizokuwa bei za halali na nyingine ni za haramu. Nyinyi vijana mmesoma kuna bei muzabana. Na kuna bei inafanana lakini ni muzabana, lakini inaitwa bei ila araya, inatumika kwa dharura. Mote humo katika Uislamu, Uislamu dini ya uadilifu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandaliwa. Yule kuwa mtume ni maandalizi, kwa sababu Allah anasema
Allahu aalam haithu yaj'al risalatahu, Allah ananyua wapi ujumbe wake aupeleke, na akamchagua katika hilo kabila la Makuraish na katika kizazi hicho cha Banu Hashim. Ikawa pia baadaye ikawa yeye ndiye amiri, yeye ni mufti, yeye ni qadhi, yani mtume alikuwa kila kitu. Mkitaka msaada, yeye alikuwa hana mali, alikuwa maskini, lakini ukiomba msaada, yeye kama kiongozi anao rasilimali watu. Akiona jambo, na hivi ndivyo watu walivyoleleka, na ndio maana ukaona maswahaba na waman tabi'ahum bi ihsani ila yaumil din waliweza kufungua miji na Uislamu ukafika kwetu kwa usahihi, kwa sababu ya neno uadilifu. Manake kuwa ni muadilifu, alikuwa ni muaminifu, na akapeleka amana aliopewa. Amana nini? Ni Uislamu, kama zilivyokuja aya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardh fa abaina an yahmilnaha wa hamala al-insan innahu kana zaluman jahula liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatubu Allahu ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafura الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. Sasa hii miamala, hata ndoa ni muamala, hata talaka ni muamala, hata Qur'ani mmegombana mke na mume, imeeleza fa in khiftum shiqaqa bainihima, kukiwa kuna utesi kati ya mke na mume, fab'athu hakama min ahli wa hakama min ahliha, leteni hakimu atakaye simamia. Na nimesema neno uadilifu, utakuta al-adlu al-hakam, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwafiqi Allahu bainahuma, wakitaka suluhu mapatano kwa ikhlas, basi Allah atawafikisha. Na pia katika ulimwengu huu, nyinyi ikiwa mnafuatilia kwenye katika wizara za sheria, wizara za uongozi, kuna kitu kinaitwa Ministry of Justice. Kuna msomi hapa akatupa maana yake, mimi sijui, nimeona limeandikwa hivi. Maana yake ni Ministry of Justice. Jamani, huu ni muhadhara, lakini utruha manyi nani na mchango na ni faida hii kwa jamii, sababu hayatabaki hapa. Kuna Ministry of Justice, maana yake nini? Maana yake ni wizara ya uadilifu, mmeshasikia? Na pia kuna mahakama duniani, mahakama za uadilifu. Sasa tukizungumza uadilifu, sisi tuna haki zaidi Waislamu, kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwadilifu, ingawa wengine hawakutaka kwa sababu ya hasadi zao, lakini Allah amesema wazi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wanamjua mtume tabia yake na alivyo kama wanavyojua watoto wake. Mwanadamu hataki zaa watoto 20, maadamu ni wa kwake anakaa nao, basi hata akilia huko huku hapati usingizi, ajua kuna mwanangu huku amenyofolewa. Ni kweli si kweli? Ati mzee unasema sasa wale Mayahudi walikuwa wanamjua mtume, na amechukua katika tamayuz, manake mtu akiwa mwadilifu na anakuwa ni mkweli, sadiqul amin, na mtume akaitwa sifa yake as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Allah atujalie katika hao. Na hukumu ya kuwa uadilifu faridhatun wajiba fil Islam, ni faradhi ya wajibu katika Uislamu, na pia ni himizo
bidalili min alkitabi wasunna walijma, kwa dalili kutoka kwenye kitabu na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hadithi za mtume zilizokuwa ni sahihi na ijma ya ulama min alsahaba ila ahdina alyawm. Hakuna aliyekataa swala la uadilifu, na atakataa vipi wakati mtu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkar wal baghy. Aya sema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'u. Inna Allaha ya'muru bil adli, nimesema uadilifu pia atakiwa yaingiana na sifa ya wema. Na Allah akasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, anaamrisha uadilifu na kufanya wema. Huwezi kuwa mwadilifu alafu ukawa wewe utendi njema. Huwezi kuwa mwadilifu, ni sifa pana sana, halafu wewe hugawi haki katika sehemu zinazotakiwa. Wanachuona nasema al-adlu qamat bihi samawat wal ardh, uadilifu imesimama mbingu na ardhi. Allah tujalie kuwa ni waadilifu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia swala la uadilifu akasema mitume yote ameituma kwa uadilifu na akaihimiza ifanye uadilifu, na ndio sababu ya dini kufika kwetu sisi. Na kinyume cha uadilifu ni dhulma, inaitwa aljawr. Mtu akiambiwa si mwadilifu ni dhalim, na kuna njia nyingi. Ni dhalim ni mwizi wa haki za watu, ni dhalim si mkweli, ni dhalim si mwaminifu, ni dhalim ni mvamizi. Tukizungumza hili jambo ni pana sana. Allah akasema laqad arsalna rusulana bil bayyinati, hakika tumeituma mitume yetu sisi kwa hoja zilizokuwa waziwazi. Wa anzalna alayhimul kitaba wal mizan, tukawashushia vitabu na upambanuzi, kwa sababu mizani ni kipimo ambacho kinapambanua. Si mizani ya kawaida, huku kuna jiwe, huku kuna chakula, ukikopo wajua mbona huku mizani imelala huku, huku mimi yanibeba hii yaniumiza. Yote ameleta kwa mitume. Halafu Allah akasema liyakuma nnasu bilqisti, ili wasimamie watu uadilifu. Aya nyingine nasema yuhibbu almuqsitin, anawapenda watu nini? Waadilifu. Na uadilifu katika utendaji wa uadilifu, daf'ul madhalim, yani kuzuia dhulma mahala. Na pia si kuzuia tu, ikiwa mtu amedhulumiwa unatetea raddul madhalim, kuzirudisha dhulma zile kwa wenyewe. Sifa hii lau kama itasimama, si kwa Waislamu tu bali kwa jamii, tumefaulu sana, kila kitu raha, kwa sababu sifa ya uadilifu inaleta baraka. Moja katika watu waliotajwa ana akiomba dua ni makbuli, ni mtu mwadilifu. Tena ameahidiwa na mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakaa kwenye kivuli siku ya kiyama, yauma la dhilla illa dhillu sab'atun yudhilluhumullah, katika sahihi al-Bukhari na Muslim. Sab'atun yudhilluhumullah, watu saba atawafinika na kivuli chake Allah, yauma al-qiyama, siku ya kiyama. Mmoja aliyetajwa
imamun adil, imamu mwadilifu. Waliyadhu billahi min dhalika. Haya, mtu ni imamu kwa mfano, ni kiongozi, lakini ana tabia mbaya, awafanya vibaya watoto wa watu. Nyinyi mkihakikisha mtakubali? Hamwezi mkakubali. Onyesha sifa hii ni sifa kubwa sana, na Allah anaiamrisha sifa hii, na mitume walikuwa wako hivyo, na mtume wetu salawatullahi wa salamu yuko hivyo. Na kwa sababu hiyo amekuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni kiigizo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji malipo kwa Allah na kuwa yeye siku ya mwisho anaiamini. Wa dhakara Allah kathira, akamtaja Allah mno, ni kiigizo chema. Nayo katika sifa aliyojipamba nayo mtume sallallahu alaihi wasallam ni uadilifu. Sifa hizi tumezikosa wengi, na mambo mengi yanafeli ya uongozi, taasisi, jumuiya, watu wanamalizana, ni kwamba kuna kitu nani akija simama, lazima huyo kuna dhulma. Na kuonyesha kwamba sifa hii ni kubwa na Allah ni mwadilifu, katika hadithi al-Qudsi Allah anasema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu ya ibadi, enye waja wangu. Ametupa munada, ametunadi karibuni nida tisa. Inni haramtu dhulma, mimi nimeharamisha dhulma. Maana kuharamisha dhulma ni kuweka uadilifu. Ndugu zangu katika imani, jambo hili liko wazi. Kuna watu wana mashamba, kuna watu wana maduka ya biashara, kuna watu wana magari, kuna nyanja chungu mzima za neema, lakini nyingi zaharibika kwa sababu ya wale watu. Pengine ni msimamizi lakini si mwadilifu, pengine tajiri ni mwadilifu amemwamini, lakini yule aliyeaminiwa si mwadilifu. Hili ni jambo liko wazi. Vile vile kinyume cha uadilifu ni uharibifu. Abu Jaafar al-Mansur rahmatullahi alayhi alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa Abbasia Empire. Hivi ndugu zangu katika imani, mnajua kwamba Uislamu ulikuwa na maendeleo na ulikuwa una uongozi? Najua hivyo. Au watu kwenye tarehe ya Kiislamu wako nyuma sana, na ndio maana tarehe zetu zimechomekwa mno. Mpaka niwaambie kitu, nilikuwa natazama katika kutangaza mitaala ya nchi, wanasema kuna dhana moja imeondolewa kwamba mwanadamu mtu wa kale alikuwa nyani. Hiyo ipo, ni kweli siko? Au hamjui kwamba imeondolewa? Mashule hamkusoma hivi? Mmesoma hivi. Tanzania imeondolewa. Kilichosaidia pia baada ya taufiki ya Allah, mijadala na watu kuzungumza kwamba haiwezekani, kwa sababu ikiwa hii ndivyo, mbona terminology hii imekuja Tanzania, ina maana si ni manyani? Na mtu aleleta fikra hii ni Dr. Leek 1959, kaandika, imekuwa kwenye form 2. Kama ukija mtihani hukuandika hivyo, basi kama ni ese unafeli. Lakini kwa utafiti wa muda mrefu, kwa sababu mtu akiuliza swali haya sasa ni manyani, katika genetics, mambo ya uzazi, ikiwa wewe una asili ya unyani, lazima kuna siku moja utazaa nyani.
usijidanganye, ni kwamba alikaa kwa miaka mingi halafu akawa kijidududu mpaka katika chenyewe kilikatika. Kwa mfano niwapeni mfano, wewe ni mtu sio Bryson wala si mlemavu, uko sawa, lakini umepata ajali, umekatika miguu miwili, lakini umeoa, pengine umeoa umekatika, umekatika mguu mmoja. Je, unataraji kwamba mwanao akitoka pia akizaliwa atakuwa amekatwa mguu? Kwa nini atoke mzima asitoke amekatwa? Kwa sababu nature yako huko vile. Labda iwe katika uzazi yuko ambaye umeshasikia ana kilema, basi inawezekana kwenye damu ilkudasas akatoka namna hii. Nawezekana asitoke, umeoa sehemu ambayo ni wazima, ikawa damu moja ina athari, haotoke namna, au kutakuwa na alama tu kwamba huyu bwana huyu amechukua ni sehemu ya babu yake mkuu, jaddul a'la. Ni mwasema baba mkuu, lakini Kiarabu anaitwa jaddul a'la, baba, yani babu mkuu. Maana yake kuna ab wa ab ab wa ab ab ab, wote ni sehemu yako ni asaba. Kuna baba na baba aliyomzaa baba na baba aliyomzaa babu, anaitwa jaddul a'la. Sasa dhana hii nasema pia umetumika uadilifu. Watu wameichunguza wakaona ni uongo. Tena wamesema za fuvu la mtu wa kale liligundulika katika nchi hii ya Tanzania sijui miaka milioni mbili sijui iliyopita sijui elfu mbili sijui elfu ngapi, tena kwenye Old Val, bonde la ufa huko kwenye museum ya milima ya mawe, ushasikia fuvu hilo likagundulika kwamba limepimwa, eti mtu wa kale alikuwa nyani, nyani au sokwe mtu, gorila. Si mambo ya kweli na si uadilifu. Na yote fikra hii ni fikra ya Mayahudi kutaka kukataa Uislamu ulio na uadilifu, uliosema asili ya mwanadamu ameumbwa Adam na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ni masansiti ya wakiyahudi waliosema there is no God, everything is nature, hakuna Allah, kila vitu vinatokana na asili tu. Lakini wajue kwamba ndani ya Qur'ani kuna uadilifu. Allah akajibu, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhya almauta, je, vina uwezo vya kuhuisha hiyo nature hiyo mnaosema nyinyi, naweza kuhuisha vilivyokufa? Wanasema hapana. Kwa hiyo nature yetu sisi ni Allah, atakaye kufa atarudishwa. Kwa hiyo uadilifu ni sifa kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, nimesema uadilifu uko katika kila nyanja. Hata nyumbani ukitaka baraka, basi kuwa mwadilifu, kwa sababu wewe ni mchunga. Na ndio maana Mtume akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati, nyote ni wachunga na mtaulizwa kuhusu uchunga. Ar-rajulu ra'in, mwanamume ni mchunga, ataulizwa na uchunga wake. Wal mar'atu ra'iya mas'ulatun, na mwanamke vile vile ni mchungaji, ataulizwa. Maana mchungaji lazima awe mwadilifu. Mchungaji au mwadilifu, ya Rabu, katika baraka alionayo ametajwa ni katika ambalo watu watatu dua zao zinakubaliwa. Moja, imamu na adil. Imamu, kiongozi mwadilifu, akiomba dua, dua inakubaliwa. Pili, aswaim, mwenye kufunga, mtu aliyefunga kwa ikhlasi. Na imekuja katika sunna kwamba katika furaha za mfungaji au alilopewa mfungaji dawa tu mustajaba. Shasikia ile liswaimi farhatani, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i.
pia ikataja hadithi nyingine katika dua inayokubaliwa mtu akiwa amefunga. Kwa hizi ni faida za uadilifu. Ukiwa mwadilifu unageni mapenzi hata kwa wanyama. Manake nimesema mwadilifu ana huruma. Ikiwa wewe unaposha punda, unaposha kuku, unaposha ng'ombe, au kuna paka waona hapati chakula wako sehemu, ukawa wewe unachukua mabaki bila kuambiwa, ile unapata faida, unapata thawabu. Ukienda ukamwagia kile chakula na kuhakikishia siku ukipita utaona wale paka ukitokea tu washakunusa harufu yako wanakufuata. Ni kwamba nimesema uadilifu unaambatana na wema. Kwa nini wakufuata ule wema wako? Mimi nishaona sinyui hapa kule Tanga kuna watu wanauza dagaa, ima amekwenda Nyaha yani kuchukua dagaa atatembeza kapu, na mwingine anatembeza tenga na basikeli. Akiwaona paka anachukua uono wake ule mbichi anaumwagia, na anapita njia fulani na anaeleza ihsani na uadilifu, maana ni vitu vinafuatana hivi. Basi akitokea tu kwa hiyo nyimbo yake anaoisema, sivyo, nyofu nyofu, wanajua hii nyofu huyu ni mtu mwenye dagaa. Yaani njoo unyofoe sasa, maana paka atanyofoa, mwanadamu mwenye shida naye atapewa kidogo. Jumilatil quluba ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhin ala man asaa ilaiha, zimeumbwa nafsi kumpenda yule atakaye kufanya vizuri na kumchukia yule anayekufanya vibaya. Basi hata paka wanajua uadilifu wako na wanajua ihsani yako. Na dini yetu ni dini ya uadilifu. Imechunga haki na imechunga halali. Niwapeni mfano kuchunga halali. Mimi nitaka mnijibu. Harusi hasa yawa kwenye kificho au yawa kwenye hadhara? Shawa. Alhamdulillah. Eti inakuwa wapi harusi? Hadharani, eh? Halafu siku ya harusi unakasirika au unacheka? Eh? Au sivyo? Kwa sababu ni uadilifu, ni haki. Jamani, tuna harusi lakini tutaifungisha msikiti fulani. Basi hata paka pia ajua halali na haramu. Wizi ni halali ni haramu? Sasa paka pia anatofautisha wizi na chakula utakachompa wewe. Paka akija ukimtupia chakula atakula mbele yako. Sikia. Tena kwa raha kama halafu umeona kapembeni pale pale umeona, ajua hii ni haki nimepewa. Ni haki yangu. Lakini ya akiiba akichukua atakwenda mbali. Sasa mtu muhuni, haramia, mzinifu, hata akitongoza ajificha, ajua mimi nikijulikana hapa shida. Baadaye nakuja kugundulika ni kwamba kuna uovu uliotendeka. Kwa sababu ni haramu. Na uadilifu ni halali na ni haki. Sasa ndugu zangu katika imani, katika faida za uaminifu, nimesema ni baraka. Na vile vile unakubaliwa dua. Halafu unageni mapenzi kwa watu. Kwa sababu una tabia nzuri, watu watakupenda. Tena wasema yule ni mwadilifu. Halafu pia ukiwa mwadilifu pia kuna kitu chengine, baada ya mapenzi watu wanakuogopa. Mtanabi ni mtu hayuko vizuri sana, lakini maneno yake saa nyingine kwa vile ni mshairi ana hikma apatia sana. Kuna siku asema
ويصدق وعدها والصدق شر إذا ألقاك في الكرة بالعظام. Ukiwa mkweli watu wanaogopa kwamba mimi mtu akitufanyia mzaa anapiga upanga. Sasa mtu siku akikufanyia nini utamuona anakimbia. Ni kweli si kweli? Sasa uadilifu unakufanya pia uogope. Uadilifu ni sababu ya wewe pia kutiiwa. Leo unafanya na wafanya kazi kazi. Wewe umewaajiri. Hali si nzuri. Na nimesema uadilifu unakufanya sifa ukweli na uaminifu. Na ihsani na wema. Unapo ukiwa ni mwadilifu wa kweli, ukiwaambia wafanya kazi, kwanza huwadhulumu. Nimewaambia kinyume cha uadilifu ni kwamba wewe ni wale. Siku ukiwa umekwama wafanyakazi wanaweza kufanya kwa nguvu zote. Lakini wanajua siku kipatikana na madeni yetu yatalipwa. Kwa hiyo waona wapata kukubalika bila kujua kume ni zile tabia. Hii tabia moja tu ya uadilifu. Hapa nitawapeni mfano. Nitapeni mfano wa watu wawili wote wameitwa kwa jina moja. Huyo mmoja wala si sahaba. Lakini aima wa tarikh, viongozi wa tarikh, history ya Kiislamu, huyo pia wamempachika wakasema huyu baada al-khulafa al-arba, makhalifa wanne ndani ya Uislamu. Huyu ni al-khalifatu al-khamis. Jina lao ni aina hii moja. Wote wanaitwa Omar. Na ukiitwa Omar uwe mtu wa kisasa. Haya yamethibiti kwa sababu hata yule aliyekosa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia i'dil ya Muhammad ma araka ta'dil. Fanya uadilifu ni kitu kinajulikana. Sioni kwamba wewe ni muadilifu. Mtume akamwambia mai ya'dil idha lam a'dil ana. Wa man yattaqillah idha lam attaqi. Ni nani atakuwa muadilifu kama sitakuwa mimi? Nani atamcha Allah kama sitamcha mimi? Angalia, anajaza moja ilimkosa lakini ya pili ilimpata. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ipo karibu akamwambia Mtume idhan li au da'ani ya rasul Allah adrib unqa hadha almunafiki, nipe ruhusa mimi, nipe idhini au niache nikate shingo ya mnafiki huyu. Akamwambia isije watu wakasema Muhammad au wa jamaa zake muache, lakini adhabu ya huyu mnafiki huyu alioniona mimi si muadilifu. Na uadilifu nimepewa na Allah, na uadilifu ni sifa kubwa. Akasema hadithi ambayo ipo, akasema yakhruju min dhi hadha rajuli unasu, watatoka kwenye yani mgongo, kwenye usul wa mtu huyu, watu tahtiruna salatakum ma salati wa siyamakum ma siyamikum. Ukiwaona anavyoswali basi waweza ukaidharau swala yako. Kumbe yeye si mwadilifu na si mkweli. Na akifunga waweza ukadharau swaumu yako. Halafu akasema yamrukuna minad dini kama yamruku sahamu minar ramiya, watatoka kwenye dini hawa kwa mambo yao kama unavyotoka mshare kwenye upinde. Sasa nimesema natoa mfano kuonyesha kwamba watu hawa, ingawa nasema maswahaba wote walikuwa na tabayyuz na sifa zao, sababu iko siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja sifa za maswahaba, kila mmoja amempa nafasi yake. Akasema arhamukum bi ummati, mtu mwenye huruma sana katika umma huu ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Halafu akasema ashadduhum fil amri
mtu mkali sana kwenye hukumu na uadilifu na sheria ni Umar. Halafu akasema ashadduhum haya'an, mwenye haya sana ni Uthman radhiyallahu anhu wa arda. Halafu akataja sifa nyingine, afuradhukum, na anayejua faraidhi mirathi sana kuliko wote ndani ya maswahaba, Zaid, yani Zaid ibn Thabit. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tena, wa a'lamuhum bil halal wal haram, mjuzi sana kujua sheria ya halal na haram, Muadh bin Jabal. Akasema mwingine, wa aqra'uhum li kitabillah, na msomi zaidi kwa kitabu cha Allah. Nayo ni kipaji hicho, vipaji pia vinaheshimiwa. Ubay ibn Ka'b, ni Ubay ibn Ka'b. Halafu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya na uadilifu wake, Zaid ibn Thabit akamtuma akasome lugha ili ijesaidia translation, tarjama, kutafsiri maneno ya kigeni yatakao kuja au hoja za wageni watakaoleta. Kwa mfano, watakuja watu kutoka kusilimu, pengine ni Mayahudi au ni Manaswara, au wengine wasema kwenye kitabu chetu wasema hivi, na lugha ilikuwa wakati wao inatumika Kiarabu, ilikuwa lazima yeye atumwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yake. Akamtuma akarudi baada ya masiku kadhaa, wengine wanasema siku 15, wengine 25, sijui ngapi, akaja anajua lugha Syriania, ni lugha alimtuma Zaid, aliyosema afradhu kumbi Zaid. Sasa as-sahaba kulluhum udul, hii ndio hoja tulionayo katika sheria, maswahaba wote ni waadilifu, lakini hawa walisifika mno kwamba kwenye jambo hili walikuwa wakali. Sasa Umar ni katika namba moja ambaye mpaka kwenye utawala wake hakukuwa na longolongo. Kwanza sifa ya uadilifu, Allah vile vile ametutaka ukiwa unafanya uadilifu usiogope kutenda haki. Akasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu a'dilu huwa aqrabu lit-taqwa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, zisiwatishe nyinyi bughudha za watu. Maana watu wana tabia, ukiwa unakwenda sawa sawa lazima kuna bughudha, kuna maneno mengi. Maadamu umeandama haki, basi isikutishe. Hili ni agizo la Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, isiwatishe nyinyi bughudha za watu. Ala alla ta'dilu, kwamba nyinyi msifanye uadilifu. I'dilu huwa ay la'adlu aqrabu lit-taqwa, ndio kufakuwa na uadilifu ndio uko karibu sana na kumcha kumcha Allah. Sasa tukimzungumzia kama mfano Umar radhiyallahu anhu, alama za uadilifu wake, naanza na nukta nyingine, naweza nikataja mbili au tatu. Katika mtu aliyekuwa liwali, eti mzee liwali ni mtu gani? Kuna jumbe ni wa serikali, liwali ni uongozi sehemu ya Uislamu. Zamani waambiwa kuna maliwali, ndio maana mwasikia akida liwali, wengine wajiita akida bora mimi. Sasa ilikuwa wali Misra ni kama vile muhafidh, mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni Amr ibn al-As.
aliendelea kuwa ni mkuu wa mkoa au mtawala wa Misri kama kiongozi chini ya dola ya Kiislamu tokea wakati wa Umar hata wakati wa Ali ibn Abi Talib. Ingawa alitokea aliyotokea, ikawa wakati wa Ali ibn Abi Talib anaendesha uongozi chini ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Mimi ninachotaka kipindi cha Umar, madhraban lilmathal, ikaletwa kesi. Ndio maana nikasema uadilifu pia ni hukumu, na ndio maana nikasema hata watu wa kilimwengu wana wizara inaitwa Ministry of Justice, wizara ya uadilifu, na mahakama za uadilifu. Kuna mahakama za dunia. Sasa seuze Uislamu ni mimbabi au la? Akaletwa kesi mbele ya Umar, lakini akaiangalia kesi kama sasa hivi wewe ungesema tu ungemsikiliza mkuu wa mkoa wangu anavyosema ndio sahihi. Akasikiliza, akahisi kwamba raia amedhulumiwa. Fakataba tawqian, tawqiat katika istilahi za lugha ni agizo linatoka kwa mkuu wa serikali. Neno lake likitoka Kiingereza unaambia ni ultimatum, yani kwamba lazima litekelezwe. Akamwandikia Amr ibn al-As kumuonya, matastabattum an-nasa وقد ولدتهم امهاتهم وقد ولدت امهاتهم ولدتهم امهاتهم احرارا. Kwa nini nyinyi mnawafanya watu ni watumwa wakati wamezaliwa hali ya kuwa wako huru? Kwa hiyo aache, kwa sababu katika kijana wake Amr ibn al-As alivyomkosea yule mtu akamfanya ubaya, akajisema wewe utanifanya nini? Wanijua mimi? Anabnul akrabin, anabnul akramin. Mimi bwana ni mtoto wa watu kufu, watu wakubwa. Omar Omar ibn Khattab akaipata hiyo habari, akatuma maelekezo hayo. Hii ni dalili ya uadilifu wa Omar radhiallahu anhu. Hakujali kwamba huyu sijui ni kabila, huyu nimempeleka mimi, huyu ni mtumishi wangu. Maadamu wale raia pia wanahitaji haki, basi aliichunga haki na akamuonya Amr ibn al-As kwamba jambo hili lazima ulifuatilie, ulisimamie, na hii ni uadilifu katika wizara na katika uongozi. Nyingine, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ilikuwa katika uongozi wake anatembea hata usiku. Nyumba yako ni na hayasemi kwamba oh, watuchunguza. Yeye kama kiongozi wa juu lazima afuatilia, kwa sababu moja katika sifa ya mafanikio ya kiongozi awe ana follow up. Umetoa jambo alafu unalifuatilia, na kwamba thiqatun nafsi, anajiamini, halafu yeye ana kiada kwamba yeye ni kiongozi. Sasa siku moja usiku, baada kupita pita, akasikia kelele za mwanababa, asema huyu Umar mtu mbaya sana, wala hamjui. Amsikia anavyoeleza, ametufanya tuna njaa kweli kweli. Maanake ikijalawama hata ukiwa na njaa huwa wamlaumu kiongozi, ni kweli si kweli? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akasikia, Umar mtu mbaya ana njaa, na yule mwanamke alichokifanya, amekaa hana kitu, wamefika jioni, watoto wana njaa, wana makhmasa. Unajua makhmasa? Yaani ile njaa kali, sisi tuaitwa msare, amba maana kana kubwa msare, maana ana njaa mpaka hawezi ukisimama, watetemeka kama wapi wachia aweza kuugua, lakini bangi shaingia ukila, ona una nguvu.
Sasa mama afanya mbinu sasa. Ikawa anachukua mawe na chungu ametia maji, wale watoto wasikia chungu cha tokota kotokotokotoko. Wajua mama apika paka akashukua na usingizi. Sasa alikuwa usingizi afikiri hapo kiamka ya wale. Ikawa sasa asema maneno kwa ghadhabu amlaumu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na pia ni mfano wa uadilifu, anazunguka kujua raia yake wake wana hali gani. Alivyosikia ile maneno, ana kijana wake akamwambia twende kwenye store. Store yetu sisi ya uongozi. Akaenda akachukua ngano, akachukua asali, samli na vinavyotakiwa. Ti agonga kwenye ile nyumba. Nani anayekuja saa hii? Akaambia fungua tu. Hapa mpaka sasa kuna amani. Fungua, angushua kiroba, angushua samli, angushua kitu gani. Hiyo ni ihsan. Na uadilifu vile vile. Alinoangushua bwana akashukuru, unajua sivi, naambia huyu aliyekuletea nini hii ni Umar. Sasa wajua bwana ukishasema maneno mtu usiyomjua, sasa unaanza kuomba sabaha. Na mimi haina shida, hii ni kazi yetu. Amefanya hivyo Madina. Pia niliwaambia ukiwa mwadilifu habari zako zenda mbali na watu wapata woga, lazima wakufuatilie uchunguze huyu mtu huyu anayetajwa hivi ni nani. Pengine watu wakija ni mtu mdogo lakini mambo yako makubwa. Allah atupe sifa ya uadilifu. Sasa wa Persia wanaitwa Furs, lakini kwa lugha ya humu mwetu asili yake ni Washirazi. Sijui hilo neno mchalisikia. Kuna watu wetu Washirazi asili yake wanatokea Iran. Ingawa katika historia inaonyesha Shirazi ni kisiwa ambacho Waarabu walikwenda kule wakaishi, lakini wakachanganya na kina Mabaluchi na Wafursi. Sasa mpaka imekuwa ni wao. Na katika historia yetu Tanzania Washirazi pia waliingia before 15th century, wakaingia Kilwa, wakaanzisha dola. Dola inaitwa Zeng Empire, lilotawala kuanzia Kilwa mpaka Kismayu. Sio habari yangu hii. Lakini dola hili linaitwa mfalme wake anaitwa Kisra, cheo chake. Cheo cha Misri zamani anaitwa Al-Aziz. Baadaye kikaitwa mkiongozi wa pale muongo aitwa Firaun. Na Warom wazungu kule, cheo cha kiongozi anaitwa Kaiser au Kaisar. Na sisi Tanga tunao mtaa waitwa Mwakaheza. Mwakaheza nisba ya neno Kaisar, yani yule mzungu aliyokaa kule aitwa Kaisar. Sasa Wadigo wapale samia kwa Mwakaheza. Ikaitwa Mwakaheza. Ninachotaka kusema kwamba habari zako zafika na waogopewa hata na mtu ambaye ni adui wako kwa uadilifu. Kwa sababu ukiwa mwadilifu waonekana kwamba lolote tutakalokuwa hutakuwa na woga na unaweza wewe ukalihukumu. Wakatuma mjumbe kutoka Persia wa Fursi kuja kumtazama huyu kiongozi wa Kiislamu ambaye yuko namna hii ni nani. Mifano mengine naacha kwa Umar, huyu naishi hapa tu. Walivyokuja wakamkuta Umar bin Khattab amelala chini ya mti mkubwa. Baada ya kuwa amelala, ala saruni au kikoi na nguo ya juu, amelala chini ya mti, upepo umempiga, ana koroma. Kororo. Kiongozi hana hata walinzi, bawaba, shurta hawakumzunguka, makomando, amelala yuko hivi. Yule bwana kuthibitisha uadilifu wa huyu Umar, ikawa mshairi sasa ananakili kwa njia ya ushairi maneno aliyosema yule. Na akasema hivi, waraa sahiba Kisra, araa Umara
تحت اللوحة ببرده مشتملة. فقال قولة حق أصبحت مثلا، وأصبح الجيل بعد الجيل يرويها. عدلت فأمنت ونمت نوم تقارير العين هانيها. وراع صاحب كسرى، إلمتشى يلي النوم وكسرى بعد كمونا عمر تحت الدوحة ببرده مشتملة، شين يمتمكم أنانقوا مجفنك هذا تملغزي. فقال أغسيبا، فقال قولة حق أصبحت مثلا، أغسيبا يلي mjumbe neno la kweli limekuwa ni mfano. Wa asbaha aljilu baada aljili yarwiha, generation baada generation linalipokea neno hilo, na sisi leo tunalo. Adalta, wewe Umar ulikuwa mwadili, amesema hivyo. Fa aminta, ukapata amani. Fanimta naumata alqalili la aini hania, ukalala msingizi mwingi wa starehe weje kukoroma. Wakasema jamani, huyo mtu ni mwadilifu, hana hata askari na watu wanamheshimu. Ikawa Umari, ulimwengu wao wa madola hayo wanamuogopa Umari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Faruq aifanik baina alhaq wal batil, na kwamba Umari katika sifa zake la usalaka shayban, akienda njia hii akija ibilisi abadilisha njia. Namalizia Umari wa pili hapa, hiyo mwisho wa kalima yangu au muhadhara wangu. Umari bin Abdul Aziz alipopewa utawala kwa uadilifu wake, mtu mwadilifu anarudisha dhulma zilizodhulumiwa. Kitu cha kwanza, radda al-madhalim, alirudisha kila aliyedhulumiwa, alimpa haki yake. Kwa hiyo kiongozi akiwa na hali hii, mpe haki yake kwamba huyu ni mwadilifu. Na alafu, hakuna mtu anayepewa yote wala hanimu yote, aso hili ana lile. Kwa hiyo Umar bin Abdul Aziz aliondoa dhulma, akasimamisha uadilifu katika neno linaloonyesha aliondoa dhulma na kurudisha dhulma kwa wenyewe. Kuna hali mbili zilitokea. Alitawala miaka miwili, 99 mpaka 101, basi ulimwengu wote ulikuwa na mali. Kwa hiyo uadilifu pia unaleta baraka kwenye mali. Akasema maneno haya, akapeleka maneno kwa wakuu wa mikoa na wilaya, kila mmoja ikamfikia barua hii, idfa'il jizyata amman aslama فإن الله بعث محمدا هاديا ولم يبعثه جابيا. أنو كودي يكو ظلم كلا لسنين وصام متوم محمد صلى الله عليه وسلم أمتوم وكو يكو انغوز واتو حكوتوم وكو يكو وپوكو نواتو ماليزاو نكو ظلم. مفانو يكو مينجي لكن منين ونسيمو نينجي. Hapa nasema tukome, wa hasbuna alqilada ma asaba alunuq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allah wa rasulihi fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.